Naam, karibu tena mtazamaji. Ni kipindi cha mwaka mmoja sasa tangu ule ujenzi wa mfumo wa reli ya kisasa almaarufu kwa lugha Kiingereza yani standard gauge railway kuanza. Asilimia 60 ya mradi huo sasa umeripotiwa kukamilika, huku kukiwa na matarajio kwamba asilimia iliyosalia itakamilika mapema mwezi wa Juni mwaka 2017. Mwanahabari Jeff Kirui alizuru mradi huo na hii hapa taarifa yake. Mradi wa reli ya kisasa uliozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta Novemba mwaka 2013 na ujenzi wake kuanza mwezi Disemba mwaka uliopita unaendelea kupata taswira tofauti. Katika bandari ya Mombasa, shughuli ya kukausha sehemu iliyokuwa na chemichemi inaendelea ili kutoa fursa ya ujenzi wa kituo cha reli ya mizigo ili kupunguza msongamano katika bandari. Tunaita marshaling yard, maana ni mahali mizigo itakuwa ikipakuliwa na ikiundwa. Tumepanga kuwa na laini 14 za gari la moshi, sababu mizigo ikitoka barani na nchi jirani ikifika hapa itakuwa ikikatakatwa. Katika maeneo mengine kama Emali, shughuli za kutundika reli zinaendelea, huku kilomita 30 zikiwa tayari. Awamu ya mwisho katika ujenzi huo wa kuweka kokoto unakaribia kukamilika. First cushion, its function is first to disperse the road. That dispersion, actually, the bigger the area, the rest are the stress on the subgrade. Ujenzi wa madaraja hasa katika mbuga za wanyama umekuwa changamoto kuu, ikizingatiwa kuwa unahitaji muda zaidi, hivyo basi kupunguza mwendo wa shughuli nzima. Palipo na ujenzi wa daraja, shughuli hiyo imekuwa ikitamatisha kilomita 2 tu kwa siku badala ya kilomita 4 zinazotarajiwa. Hata hivyo, maeneo mengi yamekamilika, yakiwemo daraja la Athiriva na lile la Voi eneo la Manita, ambalo ni mojawapo ya daraja ndefu zaidi. Generally, now the bridge is about 55% completion. That is the piers, the abutments and the piles. We expect to complete the superstructure, or the substructure. By substructure I mean the piers, the abutments and the piles around April next year. Mradi huu unakisiwa kuwa utarahisisha shughuli za usafiri, ikizingatiwa kuwa gari la moshi la kisasa litakuwa na kasi ya kilomita 120 kwa saa, ikilinganishwa na inayotumika sasa inayokwenda kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Jeff Kirui, KTN Leo.